Brand Top 5. Oh my God, how many 000000? What? Kilo mage vipi? Aya nini? Brombeni, usamaki vipi? Usamaki vipi? Wanazi. Panaitwa barabara ya 17 kwa chama cha party na cha chai manini mazabizaga barabara ya 17 yao hapa naitwa asante mama samaki subiri kwa hiyo umeshiba mpaka simu umetuachia.
Vipi? Chukua tamu. No, machungwa. Nashingapi? Hili ni 100. Lakini kwa utamu wako nimefika kuuza 500. Eba, nataka machungwa, nataka nini? Ndimu ya nini yani? Ndimu ya kasi gani? Mchuzi. Wewe unapika? Anapika nani? Ah. Tanga da. Tanga sio mpika. Tanga sio mpiki wewe. Darajani.